Kwa hivyo inshallah tunawaomba mheshimiwa wetu, wewe si mara ya kwanza kufika hapa. Nadhani siku ile maneno yetu hapa tumekueleza, tuko pamoja, kwa sababu uongozi Mwenyezi Mungu ndio anafanya nini? Anapeana. Hii kiti ni moja, lakini wanaotaka ni wangapi? Wengi. Wengi sana. Tayari, lakini Mungu amechagua, sio? Inshallah Mungu atuchagulie yule wa kheri. Kwanza galat kabada talamesa rale fudada takaisa ninin umnahiyenne. Kwa hivyo warkum warkankena orman takasa gan kudani shani ama gan shan iyo gan lam gan tolbay nam nujar nutin umnay nunkar karay guya holba nutin nam nudagar rujray nam nudagar oboles kanken shabinay rale fudada shabin gurba kesani shabin gurba kila wakati isani walin jirtanu rale fudada nu isani gajebina kina mama hawantia obole yantia. Dugu yangu Mohamed Nur nimefurahi amestep kwa mheshimiwa Shabin na atamunga mkono. Mimi ni dada yake, ninaishi madogo, lakini ninajua ya kwamba watu wa Maramtu ni watu wangu, ni wa mama wangu, baba yangu. Mimi natoka kwa jamii ya Orma na ninaamini tutamuunga mkono Shabin. Siasa ya ukabila imeisha. Siasa ya ukabila imeisha. Tumejenga dada yetu Fosia na leo hii tumesema tutamjenga dugu yetu Shabin. Kura ni yenyu, rale fudada, nutisamea, insha Allah, gaja chanai, wawaniye. Tafadhali sana, kansela, utupangia siku ingine. Kina mama wanakuhitaji sana, sababu wewe ni kijana kina mama. Kwa hivyo, utupangia siku ingine, karibu, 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 karibu. Ni yako, sala wa mzima, tunagungwa ya mkono, kwa uwezo wa Mungu. Mungu amekupa, insha Allah. Kwa sababu hali ya pilka pilka siasa, na tunafahamu wakati huu ni wakati ya siasa, kila mtu anapiga debe ya siasa, lakini siasa iwe ni siasa ya amani na kuuza sera zako, kueleze wananchi nini iliwafanyia ama ni yapi ambayo utataka kuwafanyia wananchi, yale ndio malengo. Siasa sio siasa ukabila. Wengi pengine hawanifahamu, mimi ni mmoja wale ambaye walikuwa wanagangania katika hii kiti cha Chala Sala Ward 2017 na 2013. Sikubahatika, lakini kuteleza sio kuanguka, si hivyo? Basi mimi nasema kwa wito ambaye mwananchi wa Sala. Sala ni kubwa na ni sehemu kubwa sana. Lakini wale wanaishi katika Sala, kila jamii yote ya nchi hii inaishi katika sehemu za Sala. Kwa hivyo watu wa Sala safari wakasema hawataki ukabila. Hawataki wewe ulitoka kwa ukoo gani ama ulitoka kwa nani? Wao wanataka kiongozi bora, sio bora kiongozi, wanaitaka bora kiongozi ambaye anaweza akafanyia kazi na anaweza akatumia katika ile kuleta maendeleo katika mashinani. Kuileta ile maendeleo, kuisukuma karibu na mwananchi. Si hivyo? Lakini mwanamheshimiwa tulisema tulikuwa na program nyingine, kwa sababu hatukujua kwamba program vile ilikuja. Lakini tunakupatia muda na tufanye mkakati ya kuita hii wanasala ama Maramtu mzima, tuje tuwafanyie siasa. Siasa ni kuuza sera zako. Siasa sio mambo wewe ulikuwa fulani. Mheshimiwa Fozia, mimi nakumbuka tulimjenga hapa tangu ile by election, sijaona akikanyaga hapa. Kwa hivyo leo hii anaweza rudi hapa tena aombe kiti? Hawezi. Sasa siasa ni hivyo, kama ulikaa miaka yote ulikosikana, wacha tumbalishe mwingine. Akikosa kufanya ile kazi, tumulete mwingine, si hivyo? Basi tutajunga mkono Sala yote ambaye ataleta maendeleo, si hivyo? Kwa sababu hiyo, kwa sababu wa muda, tunasema tunaharakika sehemu kingine, lakini mfike kile mwisho ambaye Sala, lakini tutakuja tukae tuangalie maslahi ya watu wetu ni wapi ambaye inatufaa. Wangani wanasema tayari serikali iendelee. Tuko tayari. Shukrani, asante. Na Mungu awabariki. Shukrani, asante. Mimi kwa jina naitwa Omar Wario, ni mzee wa Maramtu sublocation, tena ni mfuasi wa mheshimiwa Shabin. Leo hii tuna shukrani kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Mungu ambaye kwa ametuletea, amepatia neema ya afya kwanza. Baada ya neema afya tukaamuka vyema alhamdulillah. Leo hii tena Mungu akatujalia tukakutana na mheshimiwa mtarajiwa Shabini inshallah taala. Sisi tunamsupport mheshimiwa Shabini kwa mikono miwili. Mikono miwili maramtu sub location. Na tena hatuna ubaguzi wala hatuna ukabila, hatuangalii ukabila wala rangi. Yale tunaangalia ni maendeleo. Mheshimiwa Shabin, alhamdulillah tunakuwa na yeye muda mrefu hapa Maramtu sub location, na akatuletea manufaa hapa na pale ambaye wale viongozi ambaye walikuwa juu ya kiti hii hatujawaona. Ni vile mwenzetu aliongea kweli, dada yetu Fauzia Karani alikaa juu ya hii kiti karibu miaka almost 10 na kitu, yani 7 hivi au 6. Sasa sisi hatumuona, hatujamuona tena katika hii uwanja tangu tumempigia yeye tukampatia kura. Kwa hivyo leo sisi Orma wanasema jibishkormido hadiridi bekani. Kwa hivyo inshallah mheshimiwa Shabin tunashamjua kama yeye atakuja kuwa korma kabisa. Sababu jibishkormido hadiridi be kwa lugha ya Kiorma ni kusema kidume kidogo ya ng'ombe, ndama, siku ambayo unakufunga na kamba ndio utamjua yeye huyu dume atakuwa dume ya kutosha. Kwa hivyo tushamjua tangu mbele kuwa atakuwa dume ya kutosha. Sababu tumeona hali venye anaendelea na hali ya maisha, yani kutua kwa kutumikia jamii yake au community ya Msala World pamoja na wengine pia, ndio tukamjua kwa yeye ni jimishkoro mito. Kwa hivyo inshallah mimi nasema hivi, inshallah Mungu atuwezeshe tupate afya tufike inshallah, sababu kifo ndio kwa hapa karibu, muda bado, na tujui naye ataondoka duniani na nani atabaki. Lakini mimi naomba watu wa Maramtu all kwa jumla, akina mama, wazee, watoto, vijana wote, siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 2022 tumweke nani? Najabel. Kitu ya kwanza naomba kura yenu. Nimekuja hapa leo si mara ya kwanza, si mara ya pili, lakini naomba kura yenu tena mara ya tatu, mara ya nne inshallah taala. Sawa sawa. Asante sana. Kitu kingine, nasema kura yako ni haki yako. Kwa nini? Ukiweka kura mtu lazima alete hospitali, lazima alete shule, lazima alete vitu ambavyo inahitajika katika hii Maramtu hii. Kina mama, mnanisikia kweli? Najua kina mama kuna vitu mingi wanahitaji, lakini wazee naye wamenyamaza, wako nyuma, najua wananguruma. Lakini mama akipata nafuu, mzee pia amepata nafuu, sio? Haya. Mama akipata ting ting, mzee naye anafurahi, anasema mtoto amepata suruali. Sawa? Haya. Tunajua kwamba mahali tumesimama iko nursery. Wakati ya kiangazi najua, hasa wakati ya corona, watoto hawakuwa na dawati ya kukaa. Wengine wanasomea chini hiyo mti. Wakati ya kusomea chini ya mti na wakati ya kunywa maji ya shallow well imepita, ni century ya zamani. Ndakana watu tumie maji safi sasa hivi mfereji nyumbani. Kwa hivyo alhamdulillah juzi juzi naona tulipata maji, lakini bado hayatoshi. Tunataka shamba yetu itengenezwe, pesa iendelee, at least ting ting tupate wakati ambao unafaa kabisa, wakati kiangazi kama hii, sio? Haya, kitu kingine nasema, kwa nini tusipate hospitali? Hospitali iko, imechengwa na Latif, lakini haitumiki huko huko. Madaktari wanaweza funzwa wa vijana ambao wako hapa, wapelekwe masomo miezi 6 peke yake, anaweza saidia kama CHV. Mbona sifanye hivyo? Kwa hivyo tunachagua, imekuwa pata potea. Imekuwa pata potea. Sasa tunasema hakuna kupotea. Tukipata inshallah tutabadilisha mtindo wa kusema pata potea. Tukae
tuzungumze, tuongee shida yetu, tutatue vipi shida yetu inshallah ta'ala. Mnanisikia lakini? Si waliwana, si orma, si warde, wale wanaishi hapa tunasema wa Kenya, wandugu zangu wa Islamu, tusaidiane kama tulisaidiane siku zilizopita, tusaidiane leo, naomba kura yako inshallah ta'ala. Sawa sawa. Kwa sababu ya wakati, mtarudi kwenu. Naona hii makao ni kidogo kidogo kulingana na maramtu. Maramtu ni kubwa sana najua. Vile wenzangu hapa wale wamesema ya kwamba wakati naye tuliojulisha ilikuwa short. Na mimi naye jana nimechoka, nimetembea sana, kwa sababu ya wakati ndo nilisema tuwapitie, kama itakuwa muda mwingine bado tutarudi pamoja inshallah ta'ala. Wakati bado. Kwa hivyo inshallah yangu ni fupi, tunaelekea hapo mbele. Kila la khairi inshallah ta'ala, wasalamia wasioko, wafikisha habari Shabini maskini alikuwa anaomba kura bana. Kwa hivyo sina lingine la kusema kwa sababu ya wakati, watu wanatungojea. Tarajua Shabina atafika hapa Gangareti, unapitia sehemu mingi, alafu upitia Maramtu Gangareti pia ajitayarishe. Mambo za kuguzana tu, mambo za dunia tu, ndio watu kidogo wamepungua, sijaona wengine, lakini wameenda tu shughuli mahali. Lakini nuko na Mr. Shabin, tuko na yeye baka dakika ya misho majaliwa. Mungu akutukufikisha. Hiyo tumeamua hakuna mwingine bila Shabin. Kabisa hapo. Alafu hata wewe karibia hapa. Kijiji ya Karangareti sisi. Anga barba tu bada. Shabin ndageta. Tuko na Shabin. Paka dakika amisho. Shabin paka dakika amisho. Kwa Karangareti tuko na shida nyingi sana. Shida hapo kama hilo. No bisanga kenga la kata waramna yilmanga ken. Wa Shabil, nu Shabil arata kiti dan nu argat. Ka bisanga ken aratan. Pare sana nu dufan. Wallahi billahi me shukuru sana. Alhamdulillah. Gurba kenga Shabil, rabin kiti anga ina. Inshallah targeta. Ambe gani? Intal tesani. Ahadi arafuda mehar kon fuda Shabinar kabatani. Shabinar kabatani. Nafikiria nikifanya na ACF, nilifanya kazi karibu sana na Mheshimiwa Shabin akifanya wash program, na mimi nilikuwa nafanya wash program. Ile shalom well ilikuwa pale chini na ilibebwa na mfuriko. Saa hii wanateseka, wanashota maji mtoni, na hii kijiji watoto wengi wa
amebebwa na mamba kupitia ile mto. Mama moja amebebwa na mamba kupitia ile mto. Shabin, tukikutuma tunataka ututumikie kama watu wakaaji wa Sala Ward. Moja wapo utakumbuka ni wale wanakaa nje, yani sehemu nyanda za juu, ambaye kuaccess maji ni ngumu sana kwao. Na si kitu nitakuambia, na kwa mandugu zangu wa Orma ambaye ni wa mama zangu, wa dada zangu, ninawaomba kura Gosaga Runungesi tuwei. Mukiti venai kiti babala venai tairana imbedani. Lazima kabila divi kurahin kadanai. Arata namuru feisa ansome. Wani sani yedan soma dinamu sani ni yedwei. Soma nino boletan tenai. Soma nino boletan tena. Lak atke nalen toko inu warohoriati. Narmuru wa. Ukame wa ishinu kabat wakati kiangazi malishinu kabat nuyote walinte sekin. Narmuru wa. Amo abanu ti iflafo. Nuduf nufen nudure jete har kunuk abat shabin jalla batiyai arisan kada dai naguya shabin kiti dargat amma do kubada mo lakini nitamufata mbio sana ganshani jarai ganshani jarai amosha na mayaduf isitu fi jarai asanteni sana nataka kusema hivi msidanganyia msidanganywe kura yenu ni muhimu. Msiachilie kura yenu ianguke mahali hakuna maendeleo. Msiachilie kura yenu ipotee na yule mbwa mwingine. Sijatusi mtu lakini ni mfano nimetoa. Kwa hivyo kura zetu kwa Shabin. Sawa? Na Shabin anaongoza chama ya Wiper, chama ambaye inasema kazi, kazi bila wizi. Na tunaamini kuwa Shabini ni kazi, kazi bila wizi. Tumechagua kabila yetu kila mwaka, lakini hali na umaskini ni ile ile tu, bado haijabadilika. Tuambiane tu ile ukweli, si ndio? Hiyo kura yako ujue ndio ile ngombe yenye unakamua ni hiyo kura yako. Tusije tunamwaga kura kila mwaka, kila baada ya uchaguzi na manufaa tuone. Tuko Kangareti, tuko Maramtu, tuko Bulaamani, faida tuone ni ile ile tu yenye tuko nayo. Ile kitu mnafaa kujua, hii kiti ya MCA imebeba faida ya milioni 15 kila mwaka. Lakini hakuna mtu aliyeona faida yake. Iko mtu aliyeona faida yake? Hakuna. Hiyo kiti ndio iko na pesa ya mama ndani. Hiyo kiti ndio iko na pesa ya walemavu ndani. Hiyo kiti ndio imebeba pesa ya wazee ndani. Ndio imebeba bazari ya watoto, ndio imebeba kila kitu. Lakini ndugu yetu Shabin alipewa kitu kidogo tu na serikali yenye ilikuwa inaitwa drought mitigation. Kuna pesa kidogo yenye serikali inatoa ya ukame. Lakini mliona venye ilitosha kila mtu. Si ilitosha kila mtu ama ijetosha watu? Imetosha. Imetosha Munyaya, imetosha Mpokomo, Wardei, kila kabila yenye inaishi Tana River ama Sala Ward kwa jumla, imetosha ile pesa. Hiyo pesa kidogo, je, Shabin tuwate tumpatie ile uongozi ya milioni 15? Atafaa ama hatafaa? Atafaa. Atafaa ama hatafaa? Atafaa. Kenya unafaa kujua Shabin hana njaa na hiyo pesa ya MCA. Mtu alifanya kazi na ma NGOs kadhaa. Yeye mwenyewe alisema alifanya kazi Somalia, Ethiopia na baadhi ya nchi za Kenya. Ile mishahara yeye alikuwa analipwa wakati huo ni sawa na ile mishahara yenye sasa MCA analipwa. Utaniambia mtu aache NGO yenye iko na mabilioni ya pesa? Atangangania MCA yenye yuko na njaa namna hiyo? Lakini ile shida imemuleta ni huruma yenye yuko nayo kwa watu yake ambayo wako shida na matatizo. Sisi tuko hapa, iko watu wameweka kichwa kura zetu, wameweka pilo, wakaweka ile pesa ya kaunti yote kwa pilo, wakalala. Ile ujumbe mimi watu wa Karangareti nataka niwaachie na muwapatie wale wengine wenye watakuja, waambieni wakianza kulala ndio watu wa Kangareti wameamuka, si ndio? Wakati wao walikuwa wanaenda kulala ndio sisi tumeamuka. Maana tulichagua mtu alipoona hapa nimeapishwa, nimepewa certificate, akaona afadhali alale, si ndio? Kangareti, asalamu alaykum. Nimeshukuru. Lazima tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati unatupa kisogo. Mimi yangu ni kusema
kuja kuwasalamia kwanza. Ya pili naomba kura yenu. Si mara ya kwanza, si mara ya pili kukuja Karangareti, mimi najua. Sio ting ting peke yake, kuna kazi ingine pia tumefanya hapa Karangareti, sindio? Kina mama, lazima tufikirie maisha watoto wetu na kina baba pia. Vijana wapate kazi, miaka enda miaka rudi. Mto inapita hapa, tunachagua serikali. Njia ndio hiyo, watoto wanabebwa na mamba. Mamba, mama kuna wasiwasi, ati mtoto atabebwa na mamba. Kwa sababu anaenda kuchota maji mto. Na mto inapita nyuma ya hiyo mti. Hiyo ni ajabu kabisa. Wacha tujaribu miaka tano, Mungu akitujalia na tupate hii kiti, atuulizani maji tutachota wapi tena. Kitu ya pili, lazima kama hapa watoto wanaenda paka huko, lakini wale wachanga kama hawa na hawezi kupiga mguu huko, lazima wapate klasi ya nursery wasomee hapa pia. Mtoto akona haki. Basi hata kama ni maramtu, hospitali yuko hapa maramtu, kwa sababu shida ile tuko naye maramtu yenyewe hali yake tabani, hospitali hakuna na tunategemea. Basi baka upande bodaboda paka madogo. Madogo saa zingine ukienda hata hakuna panadol hiyo hospitali mpaka ununue tena. Hiyo shida tuko na uongozi mbaya ambao tunachagua kila wakati. Sisi wa Kenya tuko na haki kama wa Kenya wengine. Lazima tupate maji, lazima tupate huduma yoyote ya serikali. Hiyo tumesikia. Basi mnipate nafasi, Mungu akitujalia inshallah, hii miaka tano nyingine tutaulizana, je, ile kitu ulikuwa umesema umefanya gani na gani? Lazima kiongozi akichaguliwa anasema nimefanya hiyo moja, hata akisema nimepanda miti moja ndani ya Karangareti, aseme kitu. Awe MP, awe women rep, awe governor, tuulizane kila wakati. Tunaweka kura, faida ni gani? Hakuna. Kwa hivyo kuchagua kabila ni kuchagua njaa. Wacha niwaambie, kuchagua kabila ni kuchagua njaa. Unachagua Gurbakena, haya, unangoja miaka tano. Moja ingine anakuja Gurbakena, miaka tano ingine napita. Wewe hakuna kitu, unajilaumu tu. Intaltena, Gurbakena, Jars, Kwa hivyo wakati inasema we chagua kiongozi bora. Sio bora tu wekea mtu. Kwa hivyo tunasema wakati ni sasa. Sawa sawa. Fungua macho, tuangalie mbele. Mimi nasimama na chama ya Wiper, iko kwa serikali na watu wengi wametorokea, wengine upande wa upinzani. Kama tumekosa kitu kwa serikali, je, upinzani tunaweza pata kitu? Hakuna kitu. Serikali yenyewe Jubilee tulichagua mwaka uliopita. Ndio hiyo basi imetuacha hapo. Sasa pinzani mwenyewe hali yake tabani, atatuachia nini? Basi tuende kwa serikali, tujenge serikali. Governor ule mtu unataka chagua, MP na wale wengine sitaki kujua mimi, lakini yangu ile naomba ni kiti ya MCA Sala Ward inshallah taala. Sawa sawa. Kwa sababu ya wakati natupa kisogo, na sina budi ila kuwarudisha shukrani kwa wana Karangareti inshallah taala, na watarajia kila la khairi. Mungu atupatie mvua na atupatie afya, na mwezi Ramadhani atufikishe inshallah na atutakabalia inshallah taala. Kwa hivyo kama kuna swali ni sawa, kama hakuna swali naomba tutangulie na mtu yeye radhi, na inshallah tunaenda inshallah.